dadangu Mary, karibu, karibu nyumbani. Hawa watu wako hawa ulikuwa umewavunja moyo sana. Ni kweli ama si kweli? Lakini sasa mnafurahi ama hamfurahi? Mnampenda ama hamumpendi? Nataka nimwambie rais wetu mpendwa, watu wanatongozana hawatongozewi. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo watuache sisi tunatongozana na William Ruto na kina Mudavadi na watu wa Kenya kwanza. Tukubaliane, si ndio? Yule wake ambaye amemtongoza anataka kutuletea, tunamwambia hatutongozani sisi. Tunatongoza